Nina Oma Tapada. Kisma Hili ni Muhiu, ni Mugaya Africa. Kime enenea, kote kote Africa na Marekani, kusoma Kiswahili kutani faidi badai. Kiswahili ndio nini, wanguna siku weli, afadali kisikingireze ni laguha, ya watu wote, Afrika tena mbili sana, hatuwezi Kiswahili, kichula kachuki nzawa pizza tamaze. Afrika mashariki ni kuzuri, utapata vitu vingi, miziki aina ya bongo na vivutio vya kupendeza. Chakula kitamu kote kote, tena kizuri sana kwa afya, nimechoka kula pizza, afadhali chapati na samosa. Asante sana baba, asante sana mama, nitasoma Kiswahili, nitasafiri Afrika mashariki. Kiswahili lugha nzuri, nitajifunza mambo mengi. Kiswahili lugha maarufu, tukisome Kiswahili. Kweli, tukasoma Kiswahili, hakuna matata. Asante sana Star Talk, asante sana KU.